mkuu, karibu sana. Shukran. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja kwamba kutokana na taarifa zilizowasilishwa leo ndani ya bunge lako tukufu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya katiba na sheria na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya masuala ya ukimwi pamoja na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti zilizochambua bajeti ya mfuko wa bunge na ofisi ya waziri mkuu, bunge lako sasa lipokee na kujadili taarifa ya mapitio ya utekelezaji wa kazi za serikali kwa mwaka wa fedha 2020-2021 na mwelekeo wa kazi za serikali kwa mwaka ujao 2021-2022. Aidha, naliomba bunge lako tukufu likubali kupitisha makadirio ya matumizi ya fedha ya ofisi ya waziri mkuu na taasisi zilizo chini yake pamoja na ofisi ya bunge kwa mwaka wa fedha 2021-2022. Mheshimiwa Spika, kabla sijaendelea na hotuba hii, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa fadhila zake ambazo zimetuwezesha kukutana hapa leo kwa ajili ya kujadili taarifa mapitio ya utekelezaji wa kazi za serikali kwa mwaka wa fedha 2020-2021 na mwelekeo wake kwa mwaka 2021-2022 tukiwa na siha njema. Mheshimiwa Spika, itakumbukwa kuwa huu ni mkutano wa 3 wa bunge la 12. Aidha, ni mkutano wa kwanza wa bunge la bajeti tangu kuzinduliwa kwa bunge hili tarehe 13 Novemba 2020. Mkutano huu unafanyika wakati ambao Tanzania imepitia majuma kadhaa ya huzuni, majonzi makubwa na maombolezo ya kitaifa kufuatia kifo cha hayati Dr. John Paul Magufuli, rais wa 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie tena nafasi hii adhimu kutoa pole kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, bunge lako tukufu, wanafamilia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa kumpoteza kiongozi wetu mpendwa. Aidha, naishukuru kamati ya kitaifa ya kuratibu mazishi kwa kujitoa kwao usiku na mchana kufanikisha taratibu zote muhimu za maziko sambamba na kuhakikisha kuwa kiongozi wetu anapewa heshima zote za mwisho hadi alipolazwa kwenye nyumba yake milele. Mheshimiwa Spika, naungana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kutoa wito kwa Watanzania wenzangu kuwa tuendelee kushikamana, kushirikiana, kupendana na kuchapa kazi. Aidha, kwa upande wetu waheshimiwa wabunge, viongozi na watendaji wote, nasi hatuna budi kuendeleza ushirikiano, kuchapa kazi na kuwatumikia ipasavyo Watanzania kwa kulinda na kutetea maslahi mapana nchi yetu. Hii ndio njia sahihi ya kumwenzi mpendwa wetu hayati Dr. John Paul Magufuli, Rais wa 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, sote tutakumbuka kuwa msiba wa kiongozi wa nchi ulikuja wakati ambao taifa lilikuwa bado halijasahau tukio la tarehe 17 Februari 2021 wakati taifa lilipopokea kwa masikitiko makubwa kifo cha Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad, aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo. Mheshimiwa Spika, Maalim Seif atakumbukwa kwa mchango wake mkubwa aliyoutoa kwa chama chake, watu wa Zanzibar na taifa zima kwa ujumla, hususani kupitia serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar. Mheshimiwa Spika, katika kipindi hicho tuliondokewa pia na aliyekuwa katibu mkuu kiongozi Mhandisi Balozi John William Herbert Kijazi, lakini pia Mheshimiwa Balozi Kijazi atakumbukwa kwa utumishi wake uliotukuka wakati akiitumikia serikali kwenye nyadhifa mbalimbali. Mheshimiwa Spika, wakati tukiendelea na mkutano wa 3 wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jana tarehe 12 Aprili 2021, nchi yetu imeanza kumbukizi ya miaka 37 ya kifo cha hayati Edward Moringe Sokoine, aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kufariki dunia tarehe 12 Aprili mwaka 1984. Watanzania tutaendelea kumkumbuka na kumwenzi jemedari huyo kwa uzalendo wake, uhodari wake na uchapakazi wake wakati wote wa uhai wake. Mheshimiwa Spika, Nyote mtakubaliana nami kuwa taifa limepoteza watu muhimu waliotoa mchango mkubwa katika uongozi, maendeleo, ustawi wa taifa letu, sambamba na kuimarisha umoja, amani na mshikamano wa kitaifa. Hivyo, tuendelee kuenzi na kujifunza mambo mazuri yaliyoachwa na viongozi wetu hao, huku tukimwomba Mwenyezi Mungu aziweke roho zao mahala pema peponi. Amina. Mheshimiwa Spika, mkutano huu wa tatu wa Bunge la 12 ni wa bajeti ya serikali. Nami naanzisha kusoma bajeti ya serikali ya mwaka 2021-22, na kabla sijaendelea na hotuba yangu hii, naomba sana Mheshimiwa Spika uruhusu tusimame walau kwa dakika moja kwa lengo la kuwaombea marehemu wetu wote ili Mwenyezi Mungu awapumzishe kwa amani. Mwenyezi Mungu aziweke roho za marehemu wetu peponi. Amina. Tukae. Mheshimiwa Spika, kwa namna kipekee kabisa naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kushika nafasi ya kuongoza nchi yetu akiwa rais wa 6 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tena mwanamama shupavu. Naomba niungane na waheshimiwa wabunge na Watanzania wenzangu kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa rais wetu nguvu, ulinzi, afya na kila lililo heri katika kuwatumikia Watanzania. Mheshimiwa Spika, nampongeza pia Mheshimiwa Philip Isidori Mpango kwa kuteuliwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kupitishwa kwa nguvu na waheshimiwa wabunge kwa 100%. Na waheshimiwa wabunge, vile vile nampongeza Mheshimiwa Osman Masudi Omar Osman Sharif kwa kuteuliwa kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mheshimiwa Spika, natambua kuwa mkutano huu wa bajeti ni wa kwanza kwa baadhi ya waheshimiwa wabunge. Kwa msingi huo, niwaombe waheshimiwa wabunge wenzangu tuitumie vyema fursa hii kutoa michango itakayosaidia serikali kutekeleza kikamilifu vipaumbele vilivyoainishwa kwenye mpango na bajeti ya mwaka 2021-22 kwa maslahi ya taifa. Serikali kwa upande wake itaendelea kuheshimu, kuthamini na kuifanyia kazi michango yenu waheshimiwa wabunge kwa lengo la kushughulikia kero za wananchi na kuzipatia ufumbuzi. Mheshimiwa Spika, kipekee napenda kukupongeza wewe binafsi Mheshimiwa Spika pamoja na Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuendelea kuonesha umahiri na uwezo mkubwa katika kusimamia shughuli za bunge. Hivyo basi, nitoe wito kwa waheshimiwa wabunge wenzangu, hususan wale wanaoingia katika bunge hili kwa mara ya kwanza, ili tutumie vizuri uzoefu wenu katika kujifunza namna bora ya kuisimamia serikali. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kuwashukuru wajumbe wa kamati ya kudumu ya bunge, katiba na sheria, pamoja na Mheshimiwa Muhammad Omari Mchengerwa, mbunge Rufiji, ambaye alikuwa mwenyekiti wa kamati hiyo. Nampongeza kwa kuteuliwa kwa waziri wa nchi, ofisi ya rais, management na utumishi wa umma na utawala bora. Na washukuru pia wajumbe wa kamati ya kudumu ya bunge ya masuala ya ukimwi inayoongozwa na Mheshimiwa Fatma Hassan Taufik, mbunge wa viti maalum, na kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti chini ya uwenyekiti wa Mheshimiwa Silo Daniel Baran, mbunge wa Babati Vijijini, kwa kutoa mchango mkubwa wakati wa uchambuzi wa makadirio na mapato ya matumizi ya fedha ya mafungu, ofisi ya waziri mkuu na mfuko wa bunge. Aidha, na washukuru wajumbe wa kamati zote za kudumu za bunge ambao kwa ushauri waliotoa wakati wa kupitia makadirio ya mapato matumizi ya wizara, mikoa, wakala, idara za serikali zinazojitegemea na mamlaka za serikali za mitaa. Maoni na ushauri wenu utazingatiwa vilivyo wakati wa utekelezaji wa mpango wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2021-2022. Mheshimiwa Spika, nawashukuru waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri, katibu mkuu kiongozi, mwanasheria mkuu wa serikali, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakuu wa idara, mashirika, wakala na taasisi zote za serikali kwa ushirikiano mlionipa wakati nikitekeleza majukumu ya ofisi ya waziri mkuu. Aidha, nawashukuru wafanyakazi wote wa serikali na taasisi zake kwa kutekeleza majukumu yenu vizuri kwa weledi mkubwa, na hivyo kuwezesha serikali kutekeleza kazi zake kwa tija na ufanisi. Mheshimiwa Spika, kwa namna pekee nawashukuru Mheshimiwa Jenista Joakim Mwagama, mbunge wa Peramiho, na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Pia mheshimiwa Joffrey Dofonsi Muambe, mbunge wa Masasi mjini na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, uwekezaji. Mheshimiwa Ole Tante Ole Nasha, mbunge wa Ngorongoro na naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, uwekezaji. Mheshimiwa Pasco Patrobas Katambi, mbunge wa Shinyanga mjini na naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana na ajira, pamoja na mheshimiwa Umi Hamisi Nderiananga, mbunge wa viti maalum na naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, vile vile nataka nitumie nafasi